Sikia magoli si sahihi kwa sababu Chama ukija kwenye upande wa magoli, kama nilivyokuambia, ni mchezaji ambaye ukija katika mashindano ya CAF ni mchezaji ambaye ana magoli mingi kushinda hawa wachezaji ambao wanaofananishwa, na anajua Zozo akacheza AS Kimosa na akaja Yanga Afrika, lakini hakuweza ku maintain hiyo status hiyo. Kwa hiyo sioni kwamba ni bora kumfananisha au ni haki kumfananisha kutasota Chama na performance nzuri kwa upande wa magoli. Nini kauli yako kubwa na nzito ya mwisho kwa ajili ya watu wafunge mdomo kimpira zaidi kuhusiana na Chama pamoja na Pacome? Mimi kauli yangu ya mwisho, na pia sitaki kuja kusikia tena mijadala ya kumfananisha kutasota Chama na Pacome, ni kwamba Pacome Zouzoua ni mtu ambaye anapaswa kufananishwa na Mzamiru Yasini, au ni mtu ambaye anaweza kufananishwa na tuseme na Sadio Kanuti, lakini watoke kwenye level ya kumfananisha Pacome Zouzoua na kutasota Chama. Yule ni mwamba wa Lusaka, na kitu kimoja nilichokisahau, CAF Champions League washe kumposti kutasota Chama mchezaji wa wiki, umeona, na katika kikosi cha wiki ameshaingia sana, na natumai hata kikosi hichi mechi ya jana hawezi kukosa wachezaji watatu wa Simba Sports Club, ikiwemo Ayubu la Credit kipa wetu ambaye ana clean sheet nne mpaka sasa. Kwa hiyo kwangu mimi yule kipa wao bora anaomuita Mdaka Mishare akuweza ku maintain status hiyo. Na ukiangalia pia ni timu ambayo sisi hatujaruhusu magoli mingi. Tumeruhusu magoli hayo mawili. Yanga ameruhusu takriban magoli sita. Na huyo kipa wao ambao umuita nani? Mdaka Mishare. Na ni timu ambayo imefungwa magoli mingi. Magoli takriban si 15, si magoli mangapi? Unaona? Kwa hiyo kwangu mimi Simba bado still itabaki ni timu bora kwangu mimi. Tunapomtaja Pacome, ni mchezaji wangapi kushindanishwa na Chama? Kwa sababu umekuwa kama ni mwendelezo. Why Chama na sio mchezaji mwingine? Kwangu mimi, kwa akili yangu mimi, ni mchezaji wa tatu kufananishwa na Chama. Alikuja wa kwanza kama nilivyomzungumzia Fiston Kalala Mayele. Wakapiga porojo zao, nadhani jibu walilipata kwamba Fiston Mayele wa Chama bado mtoto. Wakaja Stefan Azizi Ki wakamfananisha, lakini walifunga mdomo wao. Wamekuja sasa hivi kwa Pacome Zouzoua ambaye ni watatu, nao wamefananisha, lakini majibu wanao. Na jana Chama huwa Chama tena, naomba waendelee hivyo kumfananisha, kwa sababu wanapozidi kumfananisha na wanazidi kumuongezea kiwango mara tatu ya kilivyokuwa Chama, kwa sababu anahisi kuna watu wananifananisha na mtu wao. Ila msemaji analalamika watu hawatoi majibu bwana. Majibu hawatoi kwa sababu statistiki wanazijua kwamba huyu mtu ni bora zaidi yao, kwa sababu kama mimi nilivyokuja hapo bwana Planta Media, umekuja umeniuliza nitajie ubora wa Chama. Mimi nimekudadavulia kwamba Chama ubora wake unakuja kwenye namba na statistiki. Wao wakiweka ubora wa Pacome Zouzoua, watutajie namba za Pacome Zouzoua zikoje? Leo hii naweka mjadala hapa, yoyote au yoyote atakayeona hii clip atume comment yake, aweke mjadala na aweke status za Pacome Zouzoua zikoje na kutasota Chama. Hapo ndo nitaka naye mjadala, nitasaluti, nitasema kutasota Chama amfiki nani Pacome Zouzoua. Kwa kumalizia tu, mchambuzi wa juma hili Rauzinho, naomba uniambie Chama ni mchezaji gani uwanjani na Pacome ni mchezaji wa aina gani uwanjani? Chama huwa anakupa vitu vitatu. La kwanza, Chama anakupa burudani, ni kwamba anaufanya ule mpira kwako wewe uone mwepesi. Cha pili, kutasota Chama anakupa matokeo, endapo timu inahitaji matokeo na uamuzi, kutasota Chama anaweza kuibeba mechi au timu kama yake akaweza kukupa matokeo. La tatu, kwangu mimi kutasota Chama ni mchezaji ambaye ana wakufananisha na wachezaji wengi, na ni mchezaji ambaye anawakera timu pinzani. Kwangu mimi uwanjani kutasota Chama yuko hivyo. Na Pacome ni mchezaji na gani pia uwanjani? Pacome ni mchezaji ambaye kwangu mimi ni mchezaji, tuseme ni fighter. Siwezi nikamnyima mambo yake. Anajitahidi, ni fighter, lakini si mchezaji wa kusema kwamba timu imezidiwa au timu inahitaji matokeo. Sometimes anaweza kufanya decision na matokeo ndio hapo nafasi timu inahitajika. Lakini kwangu mimi Pacome Zouzoua na muda anaelemewa, anashindwa kuleta maamuzi ya timu au kutoa assist ya timu kwenda kuifikisha mbele. Lakini kwake yeye hicho ni kitu ambacho anafeli, tofauti na kutasota Chama. Anaweza kuibeba mechi, anaweza kufanya maamuzi na kufunga magoli kuipeleka mbele. Lakini kwake yeye, hata mkiangalia mechi ya juzi, ametoa assist lakini hakuweza kufanyaje
kupata hata goli moja ya kuweza kufanyaje kufanya maamuzi, amekuja kuimaliza mechi Joseph Gwede. Kwangu mimi hilo ndo kitu kikubwa kwa kutosha Chama zaidi ya Pacome Zouzoua. Shukrani kwa muda wako. Asante sana.